Hivi, je, ushawahi kujiuliza kwa nini magari ya shule yamepakwa rangi ya njano? Magari mengi ya shule za private au shule za watu binafsi yakiwa yanapita barabarani kuchukua wanafunzi huwaga na rangi ya njano. Na hatujawahi kuona kwamba gari lolote la shule au school bus ikiwa na rangi nyingine tofauti na rangi ya njano. Sasa leo nakurudisha katika historia fupi. Je, kwa nini magari ya shule yana rangi ya njano? Hili si jambo la kushangaza kimataifa, yani sio Tanzania tu. Kwa nchi zote ukiona school bus au gari la wanafunzi likiwa na rangi ya njano. Je, unafahamu rangi hiyo ya mabasi iliidhinishwa mwaka gani? Tunaambiwa mwaka April mwaka 1939, mtaalamu wa elimu ambaye alikuwa anafahamika kama Mr. Franky, na sababu kubwa ambayo aliamua kuidhinisha magari yawe na rangi ya njano kwa sababu alisema ni rahisi kuonekana gizani. Gari la njano ni rahisi kuonekana gizani. Hiyo sababu hufanya wanafunzi asubuhi saa 12 wanapoamka kunakuwa kuna hali bado ya giza. Kwa hiyo gari la njano au rangi ya njano huaga inaonekana vizuri kabisa katika giza. Na vile vile waliweka hiyo rangi ya njano kiusalama zaidi, kwa kuwa waliamua kulinda usalama wa wanafunzi, kwa sababu iwe mchana au usiku rangi ya njano huaga inaonekana kirahisi zaidi. Kwa hiyo si rahisi kupata ajali au watu wengine kutolitambua kwamba hili ni gari la wanafunzi. Na sababu ya pili iliyokuwa rangi ya njano na maandishi meusi, tukiangalia ni rangi ya njano yakiwa na maandishi meusi. Hii ni kufuatiwa giza lile la asubuhi, basi hufanya wanafunzi waweze kusoma na kulitambua gari haraka. Je, una sababu nyingine kwa nini magari ya shule au school bus zile kwa za njano? Mimi nikuletea sababu mbili ambazo nazifahamu mimi kama Cruz Masoli. Kama wewe unazo zaidi, tuzione chini upande wa comment.